Someone tell Raila afungua macho when you're dealing with that man Ruto, please. Usisinzi hata kidogo. He's crafty. He is very crafty. He is very subtle. He is very cunning. Ni mujanja sana. Kambi oye Buddha. Unaangalenga Ruto, I mean, Raila kama Buddha mzae. Ambia, hey. Ah, watu nasema utakuonyesha. You see, sisi, God allows us sometimes into the prophets, into those rooms zao na mikutano zao. Somehow we shall show this man. Who mzae tuta manage. The conversation I hear sometimes na nijipate ya watu kuongea. Ambia tutaonyesha huyu jamaa. Tulia, tulia. We'll handle him. So Raila is a man to be handled. And that's why those who are handling Raila also just know that munachezwa. I told them before, you're mafikiano. Now, is it true or is it false what I said? Wasting resources, commission, ingine nigani, legislation, SG parliament, laughing in a nigani, task force, laughing in a nigani. Then kuna ma clergy kimbelembele, sio unapewa peremende clergy. Au unakujenga ambaye sema, oh, Raila, please, usifanye maandamano, we want peace, we want peace. Tell those bishops to mwazoea. You are just mere puppets. Whether you are from Catholic or ACK or otherwise, these are puppets. And you should know that they are paid. They just pretend that things... Kabla mambe fike mali lifika, what did you do? You see, we are the prophets to be consulted. And my consultation is free. I give you a word. Take it, do with it what you want. So hakuna juu nitafute kwa bedroom. I give counsel open, free. Na biashara yangu imeisha. Take this one na mwitumie. Hawa maaskofu ni waongo na ni wakora. Watatokeanga tu wakati kunaanza kuwaka moto na unatokea. But did I not say, some 6 months before, kwamba Kenya kutakuwa na maandamano ambazo hazijai kuonwa tangu uhuru? So ile ambayo umeona phase 1 inaitwa curtain raiser. Curtain, that was just page 1 curtain raiser. Plague number 7 itakuwa namna gani? Kutakuwa na maandamano ya watu vitengo vyote. So there will be strikes. Strikes. Demonstrations. Downing of tools. Go slow. Hizi mtaziona. Watu watawacha kazi. Kila kitengo. I said kama mutaona madaktari. Please, that one is in the... Ni iko kwa mahubiri. That prophecy is now around 7 months old. Teachers will join the strike. Doctors will join the strike. Industrial workers will join the strike. And you know what? Police na KDF will be the last ones. I've said police or police and KDF. They'll be amongst those ones who will demand their rights. Na your captain atalia machozi. He'll regret why he became what he is. Atalia. Saizi wacha ajifanye tu. Things are fine. We shall manage the man. Oh, someone tell him, hii mambo ni hatari. These things are serious. Ninaongea
We see things before. Sometimes nashindwa kuzamu Mungu. Why did you then allow Ruto to be president? Why did you allow that in they were successful in defeating your will? Why? So hata sisi manabii kuna maswali ambazo tunauliza Mungu sana alafu Mungu anakata kukujibu na kwambia tu well. Ngoja matokeo. There are things that God will not tell us. Well, some of us also saw Ruto being president some time back, but this, the question is this. Was it the will of God? Born of God, chukweni. Ama ni sawa na ile nye, watu wasema, tunataka tuwe na mfalme. So Israelites also demanded that they be like other nations to have a king, a man like themselves, and they have a voice and choosing. So Samuel asema, okay, chukweni. Kapewa Sauli. Mungu akufurahi. So anointing in a soul alitumika nayo is the anointing that Captain Ruto has. He's not a king. He's a captain. So tauni hii number saba, the plague number seven. You shall witness strikes, whether nurses, we doctors, we health workers, county governments, teachers, pilots, airport, na gani ngine, maybe at a train. SGR. Na kuambia, itakuwa inalipuka, unazima hapa, inalipuka huku. Ulipea hawa pesa, please, sisi pia, to pay pesa. Everybody shall demand, because they have showed that they have the money. But I told you, kuamba, this government is a broke government. Nilambia serikali haina kitu. Sasa hawa ile pesa kidogo walikuwa nayo. Mtu mmoja unasikia amepewa 1 billion ya magari. Bibi ya Gashagwa, mane bibi ya nani, mane bibi ya Ruto. You see, unasikia tu billion ya magari. Billion ya magari. Billion ya mandazi. Billion ya chai. Billion ya magazeti ama tissue paper. Mutaona vitu. I told you that Ruto's government will be a mockery. 1.5 billion is a new chai kiasi gani? Lakini wakini wafika mahali penye po. Akule 1 billion, akule 10 billion. You are despondent. Ilitabiriwa. Utakosa sauti ya kuongea. But mutalia, kuna watu mutalia. Mtaona mabaya. So nakuambia, a lot of strikes will be all over. All over. Downing of tools, kila mahali. Na hata vitu zingine zitafungwa. Na katika halio, watu wa nchi za nje ambao wanaangalia, ngai serikali inaanguka. Kuna watu wanaporapora vitu za serikali because wanaporapora because wanaangalia kitu hii, kuna mali inaenda. By the time Ruto surrenders, God will have allowed him to go through a lot of pain. God will do so. Mungu ataruhusu kwamba kabla Ruto aseme okay, I surrender. Mungu ataruhusu kwamba lazima apite mahali penye mwenyewe na kwamba kweli nimepitia. Manabii wale ambao alimwambia kwamba you are the anointed one. Wata keep keter ama wata keep ngawa, wata marathon ama wata steeple chase ama wata kimbia short, yani watapotea. The most painful part ni kwamba kuna watu hati Kenya ambao mutaumia, not because ulifanya dhambi, but because you have a wrong man in the seat. So mbonjua Kenya bada mjalia. So nyi pia lazima mulie sana. Kama mutalia sana. Wende kawa kipindi cha mateso itafupishwa. But it depends na nyi kulia. Lakini so far, watu wa mulisema, ni mtu wetu.
Ni mtu wetu anaendanga hapo anakula. It is his turn. He's our man. So as long as mafanya hivyo, bado viboko itaendelea. Siku mnasema, ah, ni kubaya. Mwanze kulia vizuri. Ndiyo sasa, labda Mungu atasikia maneno. But for now, yeye atalia machozi, eventually nyinyi pia mtalia machozi. But unajua kwamba mnalia machozi, lakini haukujua wanakula mpaka wanatupa. Wanakula mpaka wanarusha. Ikidondoka kidogo, mnanyamazishwa nayo. Ndiyo hiyo. So what has Ruto done so far? In the craftiness, in his craftiness, amechukua watumishi wale ambao ni watumishi wa Mungu in brackets. Kama kina, did I ask a question? Because mimi mambo na news kwa TV, mtanisamehea. But I asked, did Oginde David, the retired bishop of Satan, did he take the position that he was awarded? Ama likata, somebody advised, please Oginde Werigigino. Did he take? Unfortunately, he took. I see here someone say yes. Too bad for a man that we respected. Unamaliza vibaya. Ulianza na roho. Sasa unamaliza na nini? Na mwili. Did God call you to be anti-corruption crusader? Or you are called a man on the pulpit? Someone passed the question to him and tell him that I'm still sober, my head is right. Ask him that question. Watu wote ambao walipita hiyo barabara wanamalizianga na hali nyasi mzuri. And I wonder, why couldn't Bishop, retired Archbishop wa Bukala, tell this man, Karkaindi, this place is a bit hot. Please concentrate on what God called you to do. Don't come here. Because wa Bukala should have told David Oginde in secret, don't take that offer. And Wabukala should have told one Olesapit, who is also an archbishop, that watch out, utafungwa kama nyama. Kenya mulie sana, naogopeni sana. What is happening is a scheme. It is not accidental. It is actually a properly schemed orchestration to make sure that there will be no voice to rebuke Ruto. So sauti zote ambazo zingemwambia please apenda vibaya ameachukua akawapatia wewe nataka ni unaweza umelia kidogo kula peremende. So unapata unapata watumishi ambao midomo yao imejaa. Sasa midomo yao imejaa vitu. Midomo yake iko wapi? Tuweke hapa. Peremende. So mdomo yako ime mtu mdomo kija anakuanga hivi. So your mouth is full. So make a peremende. Umenyamazishwa na kitu kwa mdomo. Sasa unaona, that's how they look. Utaongea na naye. So wakiona unafungua mdomo sana, so hao ni watu wenye mbeleni walikuwa initially they were just walikuwa ni watu wako tu sawa hivi. Maybe they were skinny people. Lakini sasa ndio hao. Sasa you graduate from being a thin man to a big man. Unapewa mandazi, unapewa peremende, so hautaongea. So Lesepit is one man that could have told the president no. So wakasema hii mdomo ya kusema no, ingiza mandazi kwa mdomo. Kaeke mandazi kwa mdomo, babies. I am convinced that God is never confused. To call you as a minister
here. Then he changes his mind and says, no, be a minister in the government. Unless that's another God. But the Jehovah God I know. Tell Oginde Yaturua, you've missed the road. Now going by Apostle Paul's judgment, who bewitched you? Oh, foolish Galatians. Who? That you began very well in the spirit. Unfortunately, you are finishing in the flesh. Nanyu wengine mapasa motu nangaliana, chunga yo barabara. Okay, na mgini napotea, please, jitengeneze. So what has Ruto done? Ameshu kamba watu nye wana midomo ambuwa za ongea ongea. Because he doesn't want another Alexander Muge. He doesn't want another the likes of Father Kaisa. He doesn't want the existence of the likes of Manasseh Kuria. And he doesn't want any manifestation of the likes of the late Bishop Okulu. What ambuwa na za ongea. And that's why I say, why can't this clergy remember the histories of the lives of Manasseh Kuria, Henry Okulu, Alexander Muge? Why? If they would have remembered, the Sapit would resign immediately. Now Oginde will be like, I made a wrong choice. President or chief, keep your job. Watumishi wengi Kenya wajibu kusema, apana, hatuchukui. Watumishi wengi Kenya ni cash and carry. Cash and carry. And that's why wanangenga set house na mabahasha na paper bag. Because they know kuna kitu ya kubeba. So what is it? Nikwamba, the scheme has been, watumishi ambao wanaweza ongea. Zima hawa. Let our set house wakule mandazi na chai. Then be yes man. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Naweza chukua someone's wife. Yes, sir. Can I take someone's wife? Yes, sir. No problem. In fact, we bless you with that wife. I will tell you, no blessing. And it shall not be well. Because God never blesses iniquity. Na mtu ambie, takana tukiaza service, Ruto asiende kanisa ingine. Ana tune in online, sale tunafundishana, cabinet yake mzima wakae. After kimaliza, they go repent. Better the wounds of a friend than the kisses of an enemy. That's Proverbs. Ni heri maneno yale nayaongea yafanyike machungu sana kwa Ruto na serikali yake. Na ikachangia wao kuenda kutubu kulilia Bwana. Kuliko, mimi ni mpapasi, papasi ni mambia, Captain, all right. Takuwa na muharibu. So that's what manabi wengine mamfanyishia. So the scheme is, imechezo kwamba, watumishi ambao wangeongea, wamenyamazishwa. Amuta wasikia, mana when Elizabeth attempted to like oppose the LGBTQ something. Next what followed is a portfolio. And you napua mshahara na gari na bendera na office. When are you on the pulpit and when are you on the other side? Talk about confusion and reversed roles. Ndiyo hiyo. Kenya munaenda vizuri, munaenda vibaya. Kenya yu munaenda vibaya. So watumishi kama hawa. Na hapo ndo amemaliza nao Mark Karioki amemalizwa. That's a chapter imekwisha. So imebaki mmoja ambaye anawika but najua anawika na ana kitu. He's called Bishop Lai. They are just busybodies. I see no one can tell them anything because watu wanaogopa. Hey, God has prophets na bado ndaika mafute wengine. This year, next year. Madam ambao utasikia wamewika from Mount Longonot. Utasikia mtu napiga, anawika kule. Tena mbaya sana. There will be prophets that will be unveiled under this anointing.
ambao wataambia mfalme na kuambia watu mmepotea njia, because these bishops are just big but most of them are empty. They don't have a word of counsel and a word that can build and even correct. They are just yes men, choir. They sing the same song, dance the same dancing style to the tune that is played by State House. So that ukipatikana wewe unapinga Ruto, leo unakinga wewe ni anti Ruto, anti Christ, anti Ruto, anti Christ. Mimi am for God. Na Kenya, kama mtalea ya kutosha, please, mtakula hewa. Na mimi bado siwaombe, naombea to the remnants ambao tuko chini ya cover hii. Did God know that Saul was going to be king? Yes. Hallelujah. So watu ambao leo na maono kwamba Ruto ni atakuwa president, please, you didn't miss it. Amku miss. So we're not faulting anybody. Hallelujah. Uliona na uliona kwamba ndio hii. But the thing is this, was it ordained of God? Did God give you a choice? You can win your way and smuggle your way to be a king. If the process is wicked, then the result will be wicked as well. Kama mchakato ni mbovu, matokeo pia ni mbovu. Does God rubber stamp? No. So kutakuwa na maozo, kutaharibika, but not, there will be no voice of the clergy anymore. Teresia Wairimu, utawasikia tena. They'll be pretending that nothing happened. And I say Teresia Wairimu. Naonanga watu ambao nikishaongea hivi nasema, oh, those are witches. Do I look like one? You see, you can have money. Minus God, you can still have money. So Teresia, with a lot of huggings, who hug president. Can you tell this man that there is a madman ule chenye naongea kwa bisaidi, yes, madman. He's speaking the truth. Stop hugging and those hugs. Correct the man. So kama Kenya mnakata kulia, ngojeni mtakula hewa kwanza. Mtakula ma airbaggers na airbaggers. Airbaggers na kujaje. Si mmepanda mashamba. Naambini mwenye ufungua mvua. Anaitwa Nyasaye. The one with the key to open rains to rain is called Jehovah. And he'll command a rain inyeshe. Enye tawacha mafuriko makubwa sana. That is under plague number 7. In this plague number 7, pia niliwaambia kwamba Ruto anachagua watu wenye ni watu vireki vireki. Guys that are actually bad boys. Ndio wasimamia ma commission. What will Aaron Cheruiyot do? What is the like of Gachagua doing? What do you expect from a man like Kimani Ichung'wah? What do you expect from them? What do you expect of wicked-headed or yani vichwa vyao vimepiga kona kidogo kama ndidi nyoro. Make someone like Moses Kuria BSES. Kenya chekeni sana. I think I ought to kutana kwa bag kunywa pombe. I think ni vituko, because some of them maona mahali. Ni vituko sana. Hawa ndio wamewekwa kutawala pamoja na captain. Just know. Katika nje through, hata kama ni mtu wa kwenyu, jua kwamba hii iliharibika. Na watawacheza, please, mchezo bado, ngojeni. Ikifika mwezi wa nane, mtajua kwamba there's nothing to celebrate. There will be no anniversary for UDA. Or Kenya Kwanza, there will be no celebration. Kenya itakuwa ni
machozi na majonzi. There will be no party. Maana mafuriko itakuwa imeng'oa vitu. But may the righteous God do for you something that he did for me. Moto inakuja ikifika kwako inapiga kona. Mvua inakuja ikifika kwako inapiga kona. Hallelujah Mama Sara. Hallelujah. Huyu ananalishanga mahindi ya kukula. Bado tutakula. The righteous God shall preserve you. But make sure kwamba usipatikane kwa barabara ya watu waovu. It is on condition. You must know what to do during hard times. How do you attract God in your life? Sasa, among us, the plagues ambazo itafanyika. There will be lawlessness. Kutakuwa na ila hali ya kutokuwa na sheria. And I told you kwamba Kenya itakuwa kama DRC. Kainchi kazuri tu hapa hivi. Ina watu matajiri, alafu ina watu masikini. Ina watu ambao wanaenjoy security ya serikali, kuna watu wana security yao. DRC ina serikali zaidi ya moja. And that's why Uhuru Kenyatta ametumwa mara mingi. So ufanya serikali iwe moja because kuna various governments. Nchi ya gangsters, yani nchi ya majangili. Kuna mtu akona squad yake pale na akona jeshi lake. Kuna mtu akona maeneo pale, akona jeshi lake. So na una jeshi ya watu 100, una jeshi ya watu 50, una jeshi la watu 500, una jeshi la watu 1000. Ndio mali Kenya inaenda. Saizi Ruto anajifanya, there is no problem. My words never fall to the ground empty. Ya, huyo ni mtumishi wa Mungu akisema kwamba Raila amechezwa na ameweza kuzungumza mambo mengi akisema kwamba yale maandamano ya majenzis yalikuwa tu warm up, yani Wakenya wajitayarishe kwa maandamano makubwa ambayo yatafanyika nchini, akisema kwamba mpaka polisi, madaktari, wanajeshi, walimu watajitokeza kwa barabara wakifanya maandamano ili kuitisha haki zao katika serikali hii ya William Samoei Ruto. Huku akisema kwamba Rigathi Gachagua hakutarajiwa kuwa naibu wa rais, akihesabu tu wale viongozi ambao wamekuwa katika cabinet ya William Samoei Ruto, akitaja mtu kama Moses Kuria na wengine wengi, akisema kwamba Moses Kuria ni mlevi. Yani ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeyasikia katika video hiyo ambayo umetoka kuyaona. Mimi nashukuru sana kwa kutazama Wasos TV. Kama uko na maoni tofauti niachie hapo kwenye comment section. Kama uje subscribe Wasos TV na kuomba uweze kusubscribe, na mara nyingine tena kuomba kama uko na maoni yoyote niachie hapo kwenye comment section. Asante sana kwa kutazama Wasos TV. Mimi ni Temanoti. Kama uje subscribe na kuomba uweze kusubscribe. Asante sana kwa wakati wako na ukue na jioni njema.